Alafu, unakuelekea kwa siko. Sasa nilikuuliza kati ya mimi na nani ndo rais wa mazao? Diwani wa mafanikio moja na kitu. Nishazunguka nchi. Kitete sio madini. Mimi kitete ni nini? Wewe unaingia msikia nini? Ah, unaingia msikia nini? Kama mheshimiwa watu walikushuta ununua na kutembea. Wewe unaingia msikia nini? Anakushuta Bagamoyo utabakika huko, utabakika, utarudi huko na mitomo kiwao mwili mzima. Sasa wacha mchokoza mheshimiwa mwingine yoyote, mheshimiwa kwa korokoro hivi mchokoze, lakini wewe umezikia naye atakuwa haya simame mtu nenda Zimbabwe hivi na hivi umeshinda kuna Zimbabwe unaingia mzikia naye atakuvunja shingo chezi naye wapo.